Alikuwa katika sehemu ya Samburu mapema hii leo mchana kutokana na ongezeko la ukosefu wa nafasi za ajira hapa nchini, hali ambayo inaolazimu vijana wengi ambao waliomaliza shule kukosa fursa za ajira kuwasaidia kupata pato. Serikali kupitia mpango wa ajira dijitali imefungua milango yake kwa vijana eneo la Kakuma katika eneo la Turkana Magharibi, kaunti ya Turkana, ambapo vijana kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma huja kupata mafunzo ya kidijitali bila malipo yoyote. Meneja wa kituo cha ajira Josephat Emuri anasema kwamba kufikia sasa wamewapa mafunzo vijana zaidi ya 200 ya namna ya kutumia mitandao kufanya kazi za ughaibuni na vile vile jinsi ya kunadi bidhaa kupitia mtandao wa online business. Baadhi waliofaidika ni wakimbizi wa mataifa jirani wakisema kwamba wamenufaika pakubwa na mafunzo hayo kupitia kujiingizia pato. Like creating, just making things creative in the online. These trainings are actually cutting across. We have allocated 5% to our brothers and sisters from the refugee camp. So we've been partnering with a number of collaborators and institutions in the refugee camp. We've been moving in the refugee camp to train youth from the refugee camp. Naam, ndio ujio huu ambao ulikuwepo katika